imebarikiwa. Wamelaani mito, watu wangu wakikunywa ni magonjwa, watu wangu wakikunywa ni kifo. Kuanzia leo, kupitia kwa haya maji, ninatangaza ushindi. Mito yote Kenya itabarikiwa. Itakuwa ni mito ya baraka. Itakuwa ni mito ya urejesho. Watakayo ya kunywa haya maji, watafunguliwa macho. Mliwafunga macho na pesa. Pesa ambayo mimi sikupatiana. Nimekasirika. Ninyi watu mnaotenda maovu, mnaharibu hadi maji niliyoumba. Maumbile yangu mnayauliza nini? Nikatere masaya. Nimapachandere masia. Ninatakasa mito yote. Mito yote itakatakasika. Urikatara masaya. Kama vile nilivyotakasa mto ya Yordani, mito yote itatakasika. Yeyote atakaye kunywa hayo maji hata kutoka tena, hata kufa tena. Oh, mtumishi wangu, nishie mimi Mungu wako, na familia yako yote nitaibariki. Watoto wako nitawalinda. Usiwe na wasiwasi. Usijiulize nikifanya kazi Kenya, nani ataangalia watoto wako? Mikononi mwangu nimewaandika hivi kwa majina, wote ninawajua. Nyumba yako yote nitailinda. Chochote kinahitanishwa nawe nitakilinda. Oh, watangazie wote kwamba mimi nimekuita. Nimekuita na siwezi nikakuaibisha. Aibu haitakuwa mlangoni kwako. Mimi Mungu siwezi kuita bure. Nimekuita kwa kunyenyekea kwako. Watu wanyenyekee, watu watubu, wakeje wakiomba, nami nitawabariki. Nimewapea amani. Pokeeni amani, pokeeni amani, pokeeni amani. Mimi ndiye nimekamata mvua hivi. Ni mvua itanyesha kuanzia siku ya kesho. Nikimaliza operation ya kuondoa takataka, kutanyesha. Mtajionea na macho yenu. Mvua itanyesha siku ya kesho, nikiondoa uchafu. Maana mimi Mungu siwezi ishi kwa hekalu chafu. Ninaishi kwa hekalu iliyo takatifu. Watu wangu, kaeni kwa utakatifu. Kaeni kwa utaratibu. Fuateni nyayo za mama yenu. Fuateni nyayo za baba yenu. Nami nitawabariki. Nitawainua. Oh, rikatara masaya. Wanaoenda kinyume na mtumishi wangu. Munatembea kwa nyumba za waganga na wachawi. Mukibeba madawa ndio wainue. Urikatara masaya, sikieni siku ya leo. Musipotubu muweke madawa chini. Mimi nitawaibisha. Ikiwa mchana saa sita, nitawaibisha. Wachaneni na madawa. Wachaneni na hizo vitu dogo dogo munachikalia hivi. Wachaneni na madhabahu yangu initumikie. Oh, naachilia moto. Moto. Moto utakayo mesa madhabahu yote ya maovu Kenya. Naachilia kwa madhabahu ya sinagogi. Maana hilo jina linanipendeza. Nami ninalipenda. Na ninalifahamu. Urikatara masaya. Naachilia moto. Moto mtakatifu. Utakayo mesa madhabahu yote. Inasimama kinyume na neno langu mimi Mungu. Watu wangu tubuni. Watu wangu kesheni. Kesheni mukiomba. Vitu dogo wachaneni nazo. Niaminini mimi Mungu. Maana niliwaita. Na niko na sababu ya kuwaita. Orikata na masaya. Imaganda na marekele mamasaya.